Ndio maana napiga kuko. Ah, dana mimi nasikia napiga. Anasema kama nani nini mama. Sikize, msikize. Hello mama. Ah, sina kushaka hola kuku ndani kuku. Eh, kuna mara ya mwisho mwana kuanza kufunga bebe. Eh, kuna nyama. Na nzangu aha kunyuma tiano wangine na nzangu anjenye. Ah, mwanzo kufunga ngu juzi. Sina utabdzirerero kuku. Ama sina kufunga funga sima ya 10 mirongo mingi hasa sina kunyinga hi. Kama ni Yesu. Yarubaini. Kala wana onda funga kula kisira pikipiki uja kuku. Haya. Mwirone na yuno mwingine wa kudzangu juzi huyu. Mupe mupe. Halo mama. Ah, tototo kama ari kuku siswi. Mimi kare na siku nane kare naanza kufunga kare tarichana nano ano wavangu be sai bendo mana anzarero. Ela mino bena siku nane kare. Kama ni jaribu nende kwa mlunguni kana ndakwenda kama ni Yesu. Ndapatana kuko. Wewe naona nina sana wapi nina naye. Ni una nena nawe hano. Mlagi sira pikipiki. Eh, mama fukuko shakaholla. Nakwambia hii siku ya ha hui. Eh, fina mafuka milisha za siku mirongo mine mama. Na nzangu haha, mafisha kare siku 30 mirongo miyahu. Haya mama, tamsijali. Ndapatana kwa mlunguni kuko. Haya mama. Rehani simu wa kwangu. Atosa. Ndapatana mlunguni kumanya. Atosa. Oh, asawa.